rais aliweza kuketi chini na Raila Odinga na viongozi wote wa ODM na viongozi wale wengine wote, na wakasema tufanye kazi pamoja, kwa sababu hii msosano ya kusema mrengo hii mrengo ile tumefanya kwa hiyo mwaka yote na haijaweza kutusaidia. Lakini leo mnaona amani tuko naye katika taifa letu la Kenya ni kwa sababu sisi wote tuungane. Ile siku tutawacha ukabila ya kusema huyu ni Mkisi, huyu ni Mluya, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkalenjin, tutaenda mbali sana. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa, viongozi wengi, shida sisi viongozi ni kuongea uongo. Na viongozi wengi sana, enye nataka niwaambie hapa, tungekuwa tunaongea ukweli kama viongozi, tungepeleka hii nchi mbali sana. Lakini shida yetu kubwa kujitakia wewe mwenyewe binafsi. Na ukikosa kama wewe mwenyewe binafsi, undaa kuunganisha ikue ugonjwa ya Wakenya wengine wengi. Na hiyo ndio mimi nataka niseme, tusidanganyane. Heshima sio utumwa. Kama wewe ni kiongozi uko na cheo kuliko ya mwingine, tutakuheshimu. Lakini pia usitumie hiyo cheo kugandamiza watu wengine. Swali unataka ujiulize ukiwa kiongozi, mbona kama wewe ni kiongozi ukitembea unakosana na MCA, ukitembea unakosana na mjumbe, ukitembea unakosana na mama mboga hata kwa barabara, ukitembea unakosana na governor, unakuaruzana na kila mtu. Sometimes ukiwa kiongozi wa aina hiyo, rudi nyuma na ujiite mkutano. Wewe mwenyewe ujiite mkutano. Ujiulize kwanza, mbona mimi ninakosana na kila mtu hata jirani? Unakosana na mjumbe jirani, unakosana na MCA jirani, unakosana na governor jirani, unakosana na mtu anatoka huko Rift Valley, unakosana na mtu anatoka Western. Inamaanisha wewe ndio uko na kasoro. Ama namna gani jameni? Viongozi sisi ndio tunafaa kuwa mfano mzuri. Tunafaa kusimama imara. Inafaa tusimame na wanyonge. Inafaa tuseme ukweli. Lakini isiwe wewe unasimama kila siku na kusema ati mimi ni msema kweli. Na wewe ndio muongo mkubwa. Mwenye unaongoza kwa uongo. Unaongea uongo usiku, unaongea uongo mchana. Mambo unaongea ukishika microphone ni mambo tofauti unaongea ukiwa kwa ofisi. Hiyo ni kuwa kiongozi kweli? Tusidanganyane. Heshima sio utumwa. Tuungane sisi wote. Najua hata hii kuungana tumeungana na upande wa ODM. Kuna watu tu wanatudanganya hapo, lakini kwa undani yao hawataki. Wanasikia kama akipewa hii anataka hii. Ukimpea hiyo anataka hiyo. Ukipatie na yote si ati ya wananchi, anataka mambo yake mwenyewe. Wewe ni mtu umechaguliwa mwaka mbili kwa mfano. Umechaguliwa chini ya mwaka mbili. Uko na zaidi ya hoteli tano, ulinunua na nini? Ulinunua na nini? Ndio mimi nasema itafika mahali tutaambiana ukweli ili watu waheshimiane na tuongoze wa Kenya na tupeleke wa Kenya mbele. Ninyi mnasemaje wananchi? Si ni ukweli? Si ukweli ni mzuri? Kwa sababu hakuna haja ya kudanganyana, unakuja unasungusha watu. Unasungusha watu mpaka hata kasi ya Yesu fanyika kwa sababu yako. Hiyo naye haiwezekani. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa ya kwamba sisi kama viongozi tujifunze kuongea ukweli, tujifunze kusema ukweli, tufanyie wananchi kazi na tukue watu tuko na huruma, na tukue na watu tuko na utu. Tuache mambo ya uongo. Unasikia mtu anasimama kila siku na kusema mimi ndio msema kweli. Mimi ndio msema, na wewe ndio muongo mkubwa. Tuambiane ukweli na tuache mchezo. Hii inji si ya mtu, inji ni ya inji ya wa Kenya milioni 50. Lazima tukue careful. Na nikimalizia hapo, nataka niite hawa ndugu zangu MCS wakuja hapa wote ili tuseme, kwa sababu najua wakati imeenda na najua bado tuko na kazi zingine.